Lolilo, ni ya mheshimiwa. Salama. Bwana Desire. Desire. Ni ya mheshimiwa. Lolilo. Za satellite. Nataka nikushukuru baba. Bwana kandi big up sana wabere we na manager wabere we. El Pass. Mzee. Inasemekana pesa za sherehe hii umehusika sana. Kweli? Umeona? Ziko tu nyingi. Sijaamua kwa vituko. Manager. Lolilo. Lolilo, manager ana zawadi yako. Manager ana zawadi yako. Huna kata kumuniti kama manager? Manager kafanya. Manager ana zawadi yako amenambia. Alifurahi sana najua. Waambie mambo shafanya. Hii sherehe umewekeza kama pesa ngapi? Nikihesabu hata milioni 10 ishaenda. Kweli. Heh? Bila ubishi. Milioni 10. Mzee unakubali? Kweli. Isaac TV. Yes, 1 2 1 2 1 2. Kuzwa Isaac TV ya mbonga gira merci beaucoup. Kuruma zibura subscribe. Mwa wibonye. Nurubanza kuita chane ni trimuri. Maria Jansisa Desire. Na bijou. Sisa Desire na bijou. Lewa hiruko kukura. Bo. Hiruko kukura ita civile. Ni ndoa. Ni bikiti. Uno msirero ni. Echo tukita walima. Walima haba mizirima wa sabita ahura. Hariko wajia watabita ahura ni reception. Like kugira wanubo sati naragi ze mariage. Hiruko mgaragaro. Kemijango yose uhure. Sisa Desire hali ya numu damu wiwe. Jewe ngira njeyo ndabe yuko biza gukunda ko ndabavugisha ko muri azinze bageni ariko ko bigoro wose Lolilo niwe ndavuga umu pare no umu garso d'honneur. Welcome Rero Juma, come on. Ajele ndagiga, come on Jojo. Yes, ara yuko ni just refresh le camera nga Lolilo giye ga Lolilo ni ayi mheshimiwa. Salama. Bwana Desire. Desire. Ni ayi mheshimiwa. Lolilo. Tuongee. Lolilo. Lizo. Sasa. Lolilo. Tuongee basi. Nagada uko tusiongee lakini. Mheshimiwa mzee. Kaita kwanza kisimbenyo. Kisimbenyo ka. Ni bien, sio fu. Ingele je agende ku. Kwanza hapana leo. Kwanza hapana. Kwanza ni bila. Kwanza ni bien. Lakini kumuuliza. Ni bien, kumuuliza tu. Anajisikia aje? Furaha yake. Ziza kule. Manager shakubali. Itika ongea bien. Mezekute Ziza Desire. Aya ni sawa kutamu sana. Felicitations. Sasa niko huru. Sina deni tena. Sasa niko huru. Bwana Yesu amelipa. Asante. Asante. Kwa kunipenda. Asante Baba. Na na na. Asante. Merci merci. Ndazura rushe. Eba chane chane. Ariko mbole sana. Eba no rubanza no. Waberwe sana. Ah urabizi. Urabizi. Uno musi ndi wone. Uno musi atereka bangacha kumenya ngwera hasi. Paso. El Paso. Paso. El Paso. El Paso. Ya. Tsiguri ki. Nicho kitu chikirata. Ah nicho kizi niko chitwa. Sawa. By the way tudiyoze ariko uraberwe cyane. Faster. Watwaye amafaranga ngana gute kugira wambaru. Private. Ndabona na manager ya berewe sana. Kumeri ki naba dofin naba garçon donné. Voilà. Arongo musique wa. Ya. Wow. Naburiro wabonye. L'artiste twatanguranye. Barabere. Okay. Ibintu byiyubashe kandi ibintu by'Ikinyamerika.
sana kabisa. Muziki ni America. Nice. Bro, kama ningere twambaye, twambaye micrography. Ah tunakubona munda. Marori twese tunakubona munda. Turabona butumbutumbu. Twambaye micrography. Butumbutumbu ba microphone. Wabonye. Okay. Amarori ndabona byose byaje nuko nyine complete raba. Ah, tezi vivi muri America ku nyine. Byose ni ibi byose. Ama size yavuye hehe. Aba bafisa abana basape. Ah. Aba uni grand sape South Africa, uni grand sape. Okay. Hose. Ose numu gwizatunga nkuyu urumvuye numu producer yitwa Ndenda mwibuka mtama unganda mwibuka kwata mwibuka twari igigano twakoranye na Ziza Desire tumusanze juste ahantu ariko arafungura twamusanze twamusanze ah bakuga baba baraberwe cyane bazi yo wow abonye eh ivyisone sana ni sawa akazina Julienne voilà Julienne kirundi ni bon. I don't know English. You don't know Kirundi? No. Okay. Swahili, sawa? Yep. Okay. Uko salama lakini? I'm good. Okay. Uni mzee ni papa? Ah, papa. Ah, papa. Okay, your father. Mjombaji. Ah. Jendi marume huyu. Sawa. Unajisikiaje kuona mjombaka? Feeling proud to have an uncle like him. Okay. Yeah. Good sana. Okay, sawa, sawa. Anasemaje? Anajisikia furaha. Ah, yoko. Narudia. How nice. It's a lardo, it's a contarto, tipo a lardo de anconto. Ah. Ariero. Hapo ndo shughuli. Hiyo ni shughuli, yo. Hiyo ni shughuli. Ziza Desire. Ziza Desire. Watu baadhi ya watu, abamu ya wanukua rimu. Walikuwa rimu vira. Hali wanutawa ni kurubanzi, bari hii. Nga Dr. Claude Mtoi wawe. Wafatiri. Kurubanzi kwa Grand Free? Yee, wafatiri. Grand Free? Yee, na bandi ni baje kwa wafatiri. Ah. Yee. Okay, abastari bose wabonye baje kukutera. Baje baje baje. Nice. Baje n'abatama bakira ba artiste baje. Wabonye ugiga ngema baje. Okay. Urumva n'abastari bubu n'abazoza. N'abazovuka nabo bari munda baje. Okay. Sawa sawa wagize mariage no munsi. Muguherahiza. Eh muri project dufite abana banga na madame hari. Je na madame dufite babiri. Ah ah muri project zo vyara banga. Majina yako. Tukumbushe, kwa sababu nakumbuka leo. Kwa sababu umevaa mawani, sasa sikukumbuki vizuri. Toa mawani kidogo. Lulu le Burundi. Toa kidogo mawani tu. Lulu le Burundi. Bonjour, bonjour. Inasemekana pesa za sherehe hii umehusika sana. Kweli? Umeona? Ziko tu nyingi. Sijaamua kufa vituko. Manager, Ziza Desire. Nataka kufanya vituko. Number 1. Ziza manager. Number 1. Ah sawa, mnakataa kusema vile mmevaa. Lakini hapa mmevalia ngapi? This is a classic. Tena vipi? Expensive. Can see. It's very expensive. This is Kenzo. Do jina like ya Kenzo. Kenzo. Yeah. Okay, well pass ya kuvaa. I'll pass ilikuwa baba harusi. Sawa sawa. Sasa mara nyingi wa manager kama nyie waga na kona sana. Tu Rolex. Eh, saa mbili. Eh ndio mambo. LV. Sasa mimi nahitaji kufahamu kitu kimoja. Kwa nini nimechagua hizi kala? Kwa nini? Ni kala yenye napendwa sana. Gold. Okay. Or. Alafu lolilo amekimbia mic mzee. Wewe unahisi ni kwa nini? Sijui. Ataongea ni mwanamuziki na ataongea. Iko karibu. Yaani hata hapa huwezi kumuona tena. Iko karibu atakuona. Manager hata kama manager wa lolilo. Wote si ni manager South Africa najua. Hata hapa ukoona show. Tizama show zake utaniona. South Africa. Eh na hapa. Na hapa. Laidi kubwa. Mtunza milioni moja na nusu. Ha? Simuulize.
Sasa manager mwezo pesa sunichoria hata 5000. Ah. Ni ya watu wangu leo. Tunaenda kuenjoy. Wewe kuna siku yako takuita na wewe upewe. Sawa manager mimi nashukuru bwana. Bila kukumalizia basi haraka haraka. Yaani sikuchoshi sana maana nimechoka. Hii sherehe umewekeza kama pesa ngapi? Manager sasa. Ni siri yetu sisi. Ni siri ndani. Ni siri basi. This is private. This is private. Ni siri mimi manager. Nikihesabu hata milioni 10 ishaenda. Kweli. Eh? Bila ubishi. Milioni 10. Kweli mzee unakubali? Kweli. Tukichanga kila kitu milioni 10. Na njoo bado tuyamaliza. Kweli. Baada hapa kuna sherehe zingine zinaendelea? Utapigiwa simu utakuja wiki nzima. Wiki nzima? Yeah. It's unbelievable. Ya number 1. Nakubali. Ya number 1. Basi mzee mimi nikushukuru sana. Lakini vinywaji. This is the best wedding 2020. Guys, listen carefully. This is a 2020 wedding. Number 1 in Burundi. In Burundi. Okay. In Bujumbura in Burundi number 1. Ile gari jinake inaitwaje ile gari? It's a Mercedes 2019. Yes. Nakubali. Mzee, unanichemsha. Mzee unanichemsha. Grasape Kenzo. Salvatore Ferragamo. Eh? Yeah. Ndio sasa hivi. Salvatore Ferragamo. Hala, nakubali mzee. Mimi kizidisha hapa nitakuwa na. Kwanza Burundi kuvaa. Hakuna mwingine saa mbili Rolex. Rolex ndo market Tony. Hii bei gani online? Online bei gani? Ingia online utaona Rolex. Nakubali. Nimetoka sawa za juu hii mariage. Lakini sasa patron mshindwa kunichorea 5000 patron. Wewe sio leo kuna siku yako. Sawa. Kila kitu kisha pangwa. Na haraka. Au kuna vinifanye. Na pale nziza njoo nikataza. Yaani pale ungetaka vurugu ingekuwa. Nziza na madam yake kwa? Lolilo kwa. Lolilo. Lolilo kwa. Lolilo njoo ufanywe vurugu kidogo. Lolilo. Lolilo. Aisha kimbia. Aisha kimbia. Ndio ule njoo ufanywe vurugu na manager anataka kupe kitu. Kuna zawadi ya manager hapa. Njoo kidogo akupe zawadi. Lizo. Sawa. Mimi nikushukuru. I appreciate so much. Okay. Asante. Everyone was here. Mm-hmm. We appreciate so much. Mm-hmm. Thank you Nziza to welcome us. This wedding. Lolilo. Hello Lizo. Manager ana zawadi yako. Manager ana zawadi yako. Huna kataa kumuita kama manager. Manager kafanya. Manager ana zawadi yako ameniambia. Alifurahi sana najua. Waambie mambo yashafanyika. Jamangu sana amenipokea South Africa. Inasemekana na pesa za kumnani kidumu ile mwimbe ile ngoma alitoa hiyo. Inasemekana. Hapana. Ameshafanya mengi sana zaidi ya hayo. Ya na amenichukua South Africa. Hapa amenipokea vizuri, nimetoa nyimbo amenisupport. Ndio ameko kuvika leo. Bwana unaanza wewe exact. Uko na unatafuta kutukanana au? Hapana. Mbona unaacha mambo ya hivyo? Sinauliza. Hawa watu kama hawa ndio hatutaki Burundi. Hamtutaki. Hey. Hatuwataki watu wa kuzua. Tusaidia. Hamtusaidii. Mko mnatutukanisha. Sasa umbea. Sasa umbea gani? Acha mambo umbea. Sikia nikwambie. Wewe niulize mambo. Niulize mambo ya kuelekea na muziki wangu. Muziki wako. Hapana kuniuliza mambo ya uzushi. Sawa. Huyo ni uzushi. Okay. Na uzushi kishakuwa mwingi Noma. Tunaharibu kazi. Kabisa. Najua hilo. Aya niulize. Sasa Lizo, indirimbo yawe na kidumu. Yageza ho ushaka kwigera. Niragera ho ushaka. Chaka kigera he kure cyane gusum parce que jour de jour gendiduga ahanye turi ku rubanza rwa Nziza Désiré nivyo bikuru ari kumbaza nice okay ku rubanza rwa Nziza Désiré wowe wabaye umu garçon d'honneur why ndo mu garçon d'honneur parce que Nziza Désiré ni mu legend kuri jewe Nziza Désiré atanguye muziki imbere yacu yamaze gukora byinshi mu muziki hanyuma yasavye ko nshobora kuba umu garçon d'honneur oui kandi vraiment vyangoze ku mutima kubona umuntu nka Nziza Désiré ama ico kibanze hanyuma murabona ukuntu tuberewe cyo cyombo yatoye umugore mwiza kandi barakundana urukundo nirwo rwa mbere kwisi okay lolilo mguheraheza abantu barakeneye kumenya exactement ama planification lolilo umwaka uraheze hari kindi gisasu kije canke turindire mu cyane ngiye kubabwira nice Abana dariko mu banza kwa Nziza Désiré ngonye byinshi twavuga ariko urumva abanse ko mvugana na madame iwe ariko uko bigenda kose nacho mama Nziza Désiré ngo
Reka ndavuga mama ni sawa ni sawa muraho mama amakuri y'iminsi mama uranyibuka yego ndakwibuka ehe uno musi mwana wacu yagize mariage eje ndanezerewe cyane urazi nyene nezerewe ku mutima cyane iyi mpuzu yawe ego mama none mama none kitani twamubonye babanze nitwabonye bari hi turabizi ko ari mu Rwanda I'm going to go to the cloud. Isaac TV.